Habari zenu ndugu jamaa watembeleaji wafuatiliaji wa website blog yetu ya DjHajiztz.com. Hivyo wiki mbili nyuma ilikuwa haiko Google, ilikuwa ina itilafu kidogo, lakini DjHajiztz.com tumehama, tumebadilisha jina. Hivyo sasa hizi tunatumia DjHajiztz.com. Hivyo basi wapenzi wafuatiliaji wa mixtape, extended remix DJ Jingo, zote zinapatikana katika website yetu blog mpya ambayo inaitwa kwa jina la DjHajiztz.com. Tuko pamoja sana, hivyo tuendelee kufuatilia DjHajiztz.com. Asanteni wote.